Mnishikilie koti.
Habari kamili kutoka kule mama. Habari kamili inatolewa kwa Biblia. Amen. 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 Ingine ndio hilo take jana. Kama jana kwenda kufanya uchawi ningali kwa kijana. Mama na Yesu mama. Kwa nini Yesu alinishika? Nadia choko kwa kumaribu tie. Nilienda kwa mkutano lingine usiku. Mario Power. Ya wakarisa la Power. Kuna nio kaketo choko. Nilizoea kuharibu mkutano. Kana doge choko. Ipo ile kwa mkutano. Kinano kiwo toto touch mean go same. Ukiona unatembea ile kama uko nayo inazimika. Kendo kati ne pap moro tena rokate taya moro ne pap to same. Atukio kwa wanja unaona kuna tap kwenye wanja na inazimika. Jajuo kinikanyo. Mchawi yuko hapo. Jajuo kwa kwa touch. Mchawi atahitaji tochi. Leo jajuo kinyalo mako ni rada. Limi ya mchawi yako na rada. Angomo jajuo kwa kumri bugu. Kwa nini mchawi yeye kaanguka shimoni? Lele chema sense. Ile limi ndio ina sense. Fanya leo tool sense. Jinsi limi ya nyoka pia na sense. Kaka jajuo kwa lele sense. Ndio mchawi pia limi yake na sense. Jajuo kwa original. Mchawi original. Kwa kunyumri bugu. Yes. Atanguka shimoni. Kina pia nambari hiyo. Kisha ndakuja nambari ya pili. Dialo na bade. Kisha naubiri nambari ya tatu. Ineno. Unatazama. Abiala jioli wa Raila ndi. Abiala watu wanaheshimu Raila zaidi. Raila nyali wote naamini. Raila ize katembea kwa hii bahari. Hata kodwa de katambea. Hata apota kwenda mita. Ukonya wote naamini. Ize katembea baharini. Lukini imani wa yao. Lakini falma leta kusumuzia. Na nyono na mbiti. Yale kenyaga bahari kwa migu. Jioli wa Raila ndi. Watu wanaheshimu Raila. Amen. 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 Yuluoro ngatoni ngai inebe mpesa. Watu wanaheshimu naona ile mpesa. Mpesa ni olosike ngatoni Bob Kolimo. Ile mpesa imetengenezwa na mbona ito Bob Kolimo. Bob Kolimo emanuke loria koma ra mpesa. Bob Kolimo ndalete kima ya mpesa. Kino kigo simu ni alo. Na ukipiga simu alo. Silingario dine Bob. Nambari ya shilingi 2 naenda kwa Bob. Ano calling. Hiyo ni kupiga. To mpesa. Lakini mpesa 50% neto njono. Asilimia 50 likuna mingilia. Tokata neni ki pesa. Sito libo kuwa na pesa hivyo. Panoji mama. Kifu ilishiki ikamshika. Mato njono bom. Shiko ikashika mlambo. Mato njono wibom. Kifu ikashika mlambodi. Mapobo wakake wangu kwe. Mapobo kachoko kama kuku. Mapobo wewe mpesa. Mapobo kata mpesa. Kitu vijine. Nasikia. Shingmani iko bom. Siku bom walikuna zikwa. Uru no wacho. Uru akasema koma. Amen. Amen. Yanangama lo pinyaka nyon. Kati kibyo kaibia vyo nyon. Yuna bada wala. Fanyo kabila zima ni mkajaji. Uru no wacho ni ya. Uru akasema ya koma. Ni babu no singu nigi mo. Baba limuahidi kitu kigine. Babu no singu no uru koma. Mare mare elufu mia uchien. Baba liahidi uru pome elufu mia sita. Koma miyo mama ni jip. Pome inatolewa kule ijip. Chupa chien. Chupa moja. Bamne nigi pesa. Baba likuwa na pesa. Doto no make. Kwa ikamshika. Matoro wake maramu. Hakuliza kifo. Nini to? Kwa mwe kifo. Ile likimikeo. Kwa mchumu gani unaleta? Amen. Amen. Tono mako ngatono yugo gango. Kifo ikashika muta neto yugo gango. Uyugi majara kwa. Uyugi mali kwa wakua gara kwa. Uyugi PS. Uyugi PS. Nama nigi pesa lituwa kogonyono. Alikuwa na pesa kuchemusha nao. Tono mako. Kifo ikamshika. Mato onyono. Kifo ikamkanyaga. Noko pendo to. Hakuliza kifo. Ile likimikeo. Kwa mchumu gani unaleta? To Yesu jatelo. Kini Yesu kiongozi. Amina meyo. Amina jemedari. Acha ningeko ujumbe. Poka temo neno. Ndio pisije nilikuwa nafanya ushuda. Poka tiko neno. Sijamaliza ushuda. Kichapo kime nyaka Sunday. Kwa sababu nitafanya mpaka Jumapili. Adlana lesulwe. Nataka nieleze nyota. To adlana lesulwe marieng. Nataka nieleze nyota. Kondaba tini sulwe marieng. Mwambie jirani nyota liyo na nuru. Ngatoke ngato niji sulwe nilo moja. Bate isulwe go. Lakini ilo nyota. Nitie moro marieng. Kuna lingina maina nangara. Kanoka. Kila mmoja ambaye anazaliwa ni nyota, ana nyota. But lakini hii nyota kwa hiyo nyota hizo ni kia maroma side. Kuna nyingine ambayo inatoa nuru zaidi. Maneno kibabu. Ambayo inaonekana kwa umbali. Satani kalaunga. Shetani anapofuata mtu. Satan oklasulwe sulwa. Shetani afuate tu
inakuwa na nuru. Kisamano wite kwa sababu wakati ilitupwa kodio kongiego lake akakuja kikodoa meno kidoma ifuni kwa mifano ya nyoka umawacho ni andiko inalezea no yuayo alivuruta shule mari ya nyachia nyoka mbali kuwa na nuru mmoja hivi ya ngwen zo kumekuwa nne koloro za pini akishuka nalo chini ya nene ya kumanisha kwamba kineno kafata lala inya nikia shule maneno kuna nyoka Ngamaoge ki Maria yule bana nuru satano clown shetani kumfuta amen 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 kino ngama fule na kriya yule wanyo talaka haina nuru satano ngoge wa shetani ana neno naye sama nuru Yesu wakati Yesu alizaliwa fule neno neno re nyota lake alionekana joko mano kuogo neno fule walikuwa wa kwanza kuona nyota anajuaga alikuwa mganga ajuaga neno neno fule ningabo mganga anaona nyota lako kwa umbali mgeni fuye na azoye ile nyota wangi jokuma kitu matime kuna wale ambao vipi na watenda okeni kimo ni kutii sio kila ambacho anapaswa kufanya hata sori midake hata sana ambapo unaishi niringi wewe dalau ulitoroka kuacha kwenyu midake choto macho unaishi na kaaba za kale choto wili wani kasi mkaaba maana inaitwa mkaaba kamili okiano okiano manonga ana kasi mimi ni kasi pia magapiko kuja nichukue na piki kasi kasi kana chagiri goga piki kuna kimya na piki piki kasi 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 kama tumie hiyo kwa sababu mshika kiuno kasi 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 ah ah sio naika acha la kwenda chukuliwa haleluya eh hapo yale yose ya nitahubiri yesu uchoto mafuneko nako makokulo le lokore mkaba baki na maanaoga tufuneka lo sofi mole kule Uchawi na kumuruta Uchawi na yuwai Amkama na kumuruta Amkama na kumuruta Amkama na kumuruta Amkama na kumuruta Suri ya ni Uchawi ya lumeni Nyota lako Mkama na takanya Kani tini tunu Kamudo mena na chalo musumwani Kwa watoto wanakulo mena kama ya musumwani Ha? Ha? Nini mazo wata wata Kwa mba weo na kunya rota wata Wani kitu ui mokdali kendo Kuna ume ambao wezo kawa Ilu kudibi Jabilo Ambao naedo wakuenda Jabilo Wala ambao ni mchamu Aha Wakuonja Ya kuonja Wakuonja Ori ya karungwa bilo Ameapata mbitu wa karunga onje Ori ya kinu wa bilo Apata mbitu wa kinu wa onje Ori ya migori wa bilo Apata wa migori ya onje Ori ya kumada Hakuna biti ya naishi Nikisulwe noma Kwa sumuli ya talaki limechukuliwa Kachia nyalo nende sulwe Sime nilakane ya gila ota Nitibi muku negitibi Kufanya kila machusa ili kufanya Wachine men Seme men Mipoka nyako Nyaka nyako masiyala renomi ya mtamu Ustuke yule mbiti mamma Makaliwe lienda ya mtamu Siyala renomi ya mtamu Mama titi lienda ya mtamu Pumziko la mbo Nusu Koko niya Ola kolong sori Anakuida kufan long sori Do you know the meaning of sorry? Unajua maana ya sorry kweli? Sorry. Peligoli ni sorry. Omena lok na ugi madwaro gi nimanya lok pauna do yalo kama pokno yalo. Wanda nataka ni ugi ni kama sija yubiri. Pamne adarada. Piga makofi na adarada. Piga makofi na adarada. Me poko cho. Ocho ni masiane onge. Ushuke mkama maana mkama kalio. Ndio kawa kawa mo. Mimi ni dipa. Anachukua mafuta. Ah, nikia mamilu ni dipa. Kuna mafuta inaitwa dipa. Ma kivicho kama ukipaka hivi. Toka duolo re. Na uki natoka. Eh mama mimi nimeko kutoka Sierra Leone. Ndio maana unapata huko. Uye ndio huyo papa koni mus kona pa mate. Na uko pale mimi nakupiga kwa sauti. Mano mabasule neno nene. Kwa hiyo toka Sierra Leone cha dangino. Mama kwa uzi sorry. Shetani amelalia nyota lako. Gimiti mono kumari. Kila macho nafanya siyo yako. Kichiko mama ni tini mapea. Kwa sababu natamani kufanya mambea. Mae mbongzini mapea. Lakina yeni vizuri. Ha? Ha? Apiji kijana. Nakuliza kijana. Angomo mio kinyata agidako. Ni kwenini wezu kakaa na mke? Ni kisule nyo ninde. Kwa sababu nyota lako limelaliwa. Ha oke nini? Kuyo siyo wewe. Kisule nyo ningato ninde. Nyota lako limelaliwa. Ilido abiola. Unasikia abiola. Jechie nyalo we ngato, ngato riepo gani. Shetani nataacha mtu anaendesha gani. To ngato togore pi. Na mtu ananguka chini. Ngato dhilo kusulwe ngato gigari. Mtu anaenda kubadilisha nyota la mtu na gani. Tole.
mwana obiti anakana kupona kifafa kido anyulu eri mana kidone kimwogo na uko wana kupeno napo tengeneza mwogo anyulu eri kikwa ichumbi uko ina upeno kiwaomba chumbi anyulu eri kikwa ilau uko ina upeno kiwaomba nguo kisuri niki nende kwa sabu nyata lako melalia natokero girofu uto mechenga gorofu uto natimorora uo mtoto mepumba bishwa natinato nide suri kwa sabu mtoto melalia nyata lake ilana yali yesu natengene umiri yesu amina kingi jalo amina upalme na mashuda kujo sori anakujo sori pesa nalo rumo pesa inekaisha yesu wakilaru yesu ikaishi gari nalo rumo gari nekaisha yesu wakilaru yesu yekaisha gari nalo rumo yesu yekaisha Ah! Colinho!
Ochotonuogeane. Mukaba wemri kwa. Sapala chilo kieno. Na moja usiku. Okoni. Toka mano erikiz. Na sa. Ngini. Hey. Unajua. I'm a very gimulo god. Kaka goro chotoke. Goro chotonge. And thought mige ngongi ki. But mzuri ya meishika mlango. Mlango la mkaba haifungwi kwa kufuli. Toki kwe. Na mipiga teke. Toki nino. Akalala. Karemao ni nukumnyafi. Kuna wamelale mtoto wa mingine. Kaka ya kongo. Kama mlevi. Nyafika toko mana figuere. Mtoto ta hata wamana jipiga mateke. Mana tiyo dieo. Ata mtoto amebaya meku. Mana tiyo moro wani. Mtoto kudo machu. Kuna kongo seninda. Mchawi ya mgano amelala. Nyafino. Mtoto kafariki. Kani support you. Ikifika saa kumi usiku. Tuwi juki mangichi. Anasikia kila mbao lichungo. Eno kwano nini pilo. Anadhani amelala kwa pilo. Karoseli nukumnyafi. Kume amelalea mtoto. Sapaka kongolala. Saa kumi usiku kama pomi meisha. Chumo dodozi ya tine. Ameamuka kunyonyesha mtoto. Tokugulo lafi. Akitoa mtoto. Toyudo kofa. Amepata amekofa. Kabuyo buyo gotu. Kama pupi inatoka pupupu. Lewe chalulu kukua. Limi ni kama mwiko. Tongia nina fika mara. Akatawa mtoto hivi. Tusitiko. Na wakati huo. Ongio hadi. Akatawa mwenzake. Moyo kamodo ni. Napata mara na lala. Nino ma yuma na soup. Analila mpaka ni kama na hoja soup. Mama wato ni nubi umo kao. Biblia inasema kuma likuja akachukua. Yatima ngimacha. Mtoto lina uhai. Tupilo kara. Akalalisho semu yake. Kao moto. Akachukua ile mwofu. Tupilo kara. Akalalisho kwa mgine. Nindo. Akarudi kulala. Analala na mtazama. Okito batunge. Ameweka ile mblanketi. Okao gimoku mara. Amechukua kila macho chio yake. Hapana chio. Saa 11. Madhi ya parari. Amelekeza 12. Wanigibu chio. Mwenzake pia kaamuka. Kongo serumo. Pombe imeisha. Kongo loni. Baby. Akichukua hivi. Tumiju ni mapeka nyolo. Nasikia ile ambao ni nzito. Gimano toso chiku. Ile ambao ni kubwa na 9 usiku. Mawange chalige wange tochi magore pini. Ambao macho ni kama tende mali anguka chini. Tokoni manya timani. Akasema wewe ni mwana mgumupi. No ni athini. Akaangalia mtoto huyu. Luweli no uoke wa. Vita ilitokea kwenye nyumba. Maluwe nudhi ya liare. Vita ikaigia kwa masingira. Maluwe nudhi ya kijiji. Ikafika mpaka kwa kijiji. Maluwe nudhi ya kachifu. Ikafika mpaka kwa mchifu. Maluwe nudhi ya central vini. Ikafika mpaka kwa central. Maluwe nudhi ya locot. Ikafika mpaka kwa locot. Luwe nudhi ya kaka president. Ikafika mpaka kwa president. Amen. Amen. Ne. Hona. Satani yalo nende api. Shetani natalalia bati yako. Kato migi mpo. Kisha nakupea hile mwofu. Teno kaumari mangina. Nena chukwele yako mani uzima. Wijine. Tazama one. Kimome idoje chodi. Sababu ya kuingia ukahaba. Ok, enechi. Sio kwa kupenda kwako. Satalo nende api. Shetani malalia bati yako. Yomyo kwe toto. Kiyo mano nakufa hile kifio machi. Wanigi yoto makata juu chako kwe lore. Umejo kuna chumbo mawato kiazo kipendana. Maji luongore. Watu wanaitana. Kuni dadi. Anaita dadi. Mami. Mami. Anya karungu. Ah, binti wa karungu. Mwuri karachoni. Ah, binti wa mwono karachoni. Dadi. Ah, dadi. Sweetie. Ah, sweetie. Mami. Ah, mami. Kani. Ah, dadi. Wejo mano todala umano kulungo dadi winji. Acho hofo liyo kufa waku siita dadi wa sikie. Wegi maloto manoko neno di chuo. Wifyo mali kupo bila kuwa na mume. Oneno kilungu dadi gi mami. Waona wanaona ita dadi na mami. Joku mano nende api. Waliokuwa mwabati ya ili marilishwa. Ginda luchie. Waneza fufuka. Magi bide kindu. Wakwe katika tienyu. Makoro ngato niloko ngyokoni. Muta lalala kiangalia huku. Ngato ngyoko niloko. Mgini lalala anangalia wengine. Kilungu ni dadi. Ukimita dadi. Manyofa. Unasema mungu. Mami. Mami. Ochieta. Nini kinatendeka? Satano sudiro. Shetani amekuja. Haleluya. Haleluya. Yeni. Haleluya. Natanga kwa Yesu. Jina mweza. Haleluya. Api lesilu ninde. Bati yako shetani amelalia. Ema miukadichaka malu. Kyo mana umeanza biashara. Ya malu hore pi. Biashara inaanguka. Kadichaka business. Waanze biashara. Business nwa. Biashara inaanguka. Api jechino mle. Bati yako shetani amelalia. Iye itulewi na usoma. Mano okuluga gata. Iye itulewi na agata. Gila katurina. Na angula katurina. Ma, mikoni, ada mulugori iti ya musalaba. Useme kule kaka nitoi kichichini ya musalaba. Kunye chinusa tawadika te. Shetana mmenuzi ya kuwa kuwaleka. Kamune na kumi. Leo nataka nukilaani. Sibe kinitina. Umewa watoto wetu. Okui. Enakuone. Okui. Kwa kule. Ikiye mkui ukuli. Kuna ulama ukuli ya itowi. Ikiye maile sema ya lukule. Yesu mama weza. Amina kini ya loyo. Olimu weza. Sala kudisa ya. Kwa kwa kwa.
yako mtu anadhalalia. Kato chamo chapati. Mtu anakula chapati. Kicho nini hapi? Kwa sababu ya alalia bahati. Tuito kithi mabea. Na wewe uendi vizuri. Ha? Ha? Mipoka, mipoka nato. Bingie gibilu kubani. Bae nungune bar and restaurant. Kwa nini bae naito bar and restaurant? Kiene bar. Kumanisha bar. Bar. Wama kumba. Enda. Enda kandu. Enda kandu. Bar. Enda kandu. Kaisi ni ran. Kisha wendo pumambu, wendo pukwe pumbapu. Chini kanyo. Apo nyuma. Moniki choma, choma sol. Ime andiku kuma choma sol. Choma sol, kati vigi lufapa. Hatu wendo na ilupu kumi. No choma sol ni chome. Lakini kwa hivyo kuchome na inchoma. Ha? Ha? Kata ni veto niya. Hata kumili kume keta miwa. Nibao kawaji rane. Menda penye watu na ukwe pumbapu. Choma vile choma ba. Choma ita choma ilo. Choma choma nyaka gari. Chome na choma kata gari. Emo mimi ilo kiwe ukeni. No wana kujo kiongea peke yako. Pole. Nasikia mtu anaongea na pole. I know you, you see me, you see. Koma angeni sina na ina. I'm going to beat you elbow. Ni hapo kwa hii elbow. Ningeza uongo pole. Mimi naongea na pole. Shule magala. Ela shetani. Nikija chilo nende hapo. Kwa shetani mwelewa baadhi. Ana yali Yesu. Shetani mwelewa. Mimi na jana sawa. Hallelujah. Hallelujah. Wala na loa. Kwa wale taongea. Mimi ningana ngana nyalango. Pito fulani tu anaweza nini? Maloge magiwa. Hapo umesema hilo. Acha kuita Yesu.
Wewe ulizaliwa hivyo. Mwombi, mwombezi. You will die a beggar. Utakufa mwombezi. And you are on a catch and you will catch it. Ukoo unapenda jinsi ulivyozaliwa ndio ukufe. Kaona nyaka nyimia. Leo lazima nikupe bahati yako. Hallelujah. Hallelujah. Tuju chini baba Timeo. Na mashetani wa Timeo. Madalage. Ya kwao. Wajua ndio kwa Petro. Akaingia kwa Petro. Ndio nyone. Akamkanyaga. Onyone. Akamkanyaga. Ukoni wewe Mungu yeye. Akamwambia atakuita Yesu. Imamemo la kibati mimi. Ni kesho la bati leo. Kamini oneno. Wakati na kanyaga pale. Hebu luge Yesu. Hapo ninaita Yesu. Inano. Unaona? Kama ni ola nyoneno. Pale uko na kukanyaga. Hebu niwe luge Yesu. Unapo kuita Yesu. Kama ni nyoneno. Hayo watu na kanyaga pale. Luge Yesu. Unapo kuita Yesu. Hallelujah. Kati naone. Hata kama kanyagwa. Tulungu Yesu. Anaita Yesu. Ukuni nyoki nyano. Anasema wewe hauta kanyaga. Pokea mali. Hauta inuka chini. Tukuni Yesu. Anasema Yesu. Yesu atauni. Mwana wa Mungu kujaudi. Yesu. Unikomboe. Ma Yesu makubei. Yesu kashika bereki. Karini kiel yuwa. Manya wa miugi vanofe talo nyalu duo. Kuna kile kilio mani za lete kile chukua imepita. Nitie lungu Yesu makatabi no se kaledoranga. Kuna kuita Yesu atakawa bahati za pita kwa lango yenyu. Awe nyalo makubei. Hati nitashika bereki. Washiri hallelujah. Hallelujah. Kuna kilia ta kitu ni za choka ni mbwa Kuna kilia ta kitu ni za choka ni mbwa Kuna kilia ta kitu ni za choka ni mbwa Ate ni umiri ya to Amina la raela Salme wa mishina ya Amina la uru Amishina uru Amina la lagna Amishina nyamjo Amina la baba Amishina baba Yesu la gari Yesu mishina gari Amina la pesa Amina la pesa Amina la nyua Amina mishina ukwa Hallelujah Wache la gala Kama ina wezekana Wache la gala Kama ina wezekana Mama sigu no bae bona ata kuna kitu mama ndio alimtupa kwa bahari hebu mite mothi tokithi kama unajaribu kwenda na isongi ha ime imetimu dhie wewe kila macho nakufanya umekisha tano mine api shetani amekalia babati ya shule ni tano mine nyota lako shetani amelalia ana kijana kwa sababu mimi nilikuwa kijana tajajua nilikuwa mchawi jua kunako nywala uchawi sikusaliwa nalo mimi nonya karachuoni kwa sababu mama ni pitu wa karachuoni nonwale out maonge jua alizaliwa kwa baba bae na uchawi anyola mokuwa mama mbele kwa baba itaje baba ndio vizuri anyola no yako na tuokoka yeye ukoika nibadilisha uchawi bila kujua kitu kimia chuo kilimo wakanipea uchawi na nyama ndoka odwa ili kwetu yeye akupatie sana majaliwa Mungu maana zunguka. Na sasa naona anakiba bora. Mungu aliona kwa mbali. Kwa hiyo wajua kangi maana. Unaruta uchawi mbele yangu. Unaona? Hata Jose nyero. Kama watu wamecheka. Sisi poko nyero. Wewe Mungu unacheka. Jose. Hao watu wameacha. Yesu poko wewe. Yeye hajaacha. Hata Jose lengo. Watu wametoroka. Mimi na poko. Mimi na japoroka. Hata Jose kule hiyo watu wamepiga tena poko. Yeye anataka kupiga tena poko. Kenda ngine tena. Haina mtoto.
Je wewe lakini wewe anuola manini kama uko mbona kuona hivyo kolule ni kaka ngamachia mimi na kuona kama mtu mwingine haleluya haleluya jirani manini kama uko mbona kuona hivyo kolule ni kaka ngamachia mimi na kuona kama mtu mwingine Daudi walimtazama Daudi kaka ngama suri ni ola kama mtu mwenye talaki imepotea kolodo nene lakini mbingu namtazama kaka king kama mfalme amen amen neno sara walimwona sara kaka migumba kama mtasa kolodo nene lakini mbingu namwona kama uroganda kama mwenye mali neno modekai aliona modekai kaka jetishi kama mfanye kazi kolodo nene mbingu namwona kaka kudamini kama prime minister Leo vitu zako zinarudi. Kendo piwangi no. Na hilo machozi lako. Kata ndingi soa hati itu. Hapa kalo ningisho bahati kwenye chuzo. Ha? Ha? Yes. Ha? Mangato kamfuli ito soipu. Watu wachukwe ni mwajie kwa waki kwenye chuzo. Kwa njele. Kwa njele. Maapi nye tuba. Bahati ya kwenye kwenye njele. Ite ya matoki. Unajaribu na isongi. Emo midongi lwe. Na umembaki na vita. Kauna wacho ni ha. Leo nasema kwamba. Alwa oro teko. Inataka ni kime ngufu. Nyasa kula no. Hallelujah, hallelujah. Kata ngato roba yolao. Ama kama mtu alikutupa na mati. Kaule na oroteko. Jana taka kiwe ngupu. Olao no. Hilo mati. Pastu mesanda. Lazima isoreni. Hallelujah. Kata mekipaji togu mkua. Mayai. Togu mkua. Mayai ambayo imeoza. Meje tugu ti. Au mzee mkongwe. Kwa watoni ya pia mera. Akasa mwanangu. Ini kanya. Unaenda wapi? Kon sorry. Ndio timango. Nenda kufanya nini? Aditie yeye. Nenda kufanya kazi kwa mashua. Ah. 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 Ukisadi. Ukisenda. Analeta mate. Ah. Ndio tio sorry. Nenda kufanya kazi sorry. Hata umekata betoni yangu. Ni wangu na kukata miwa. Ndio. Haiko kego maji tie. Anatengia maji ya shetani. Kana kio sendi. Mtoto akishaenda. Kinejo makato tembe kwa yu. Ana wala mbao jaribu na iwezekani. Mikit na tonoba higo lao. Kwa sababu mtu alimkipia mkato. Lao lao lao. Leo kanaza kwa maholao. Hino mate. No come on. Hina vipi ni metomu. Hachuni ala lao. Hallelujah. Bati leo dani. Bati leo kikata. Ukuli ya nafi ya nafi. Mesema imetosha imetosha. Adwe Yesu sani. Tulugu Yesu nyakagikwari akaita Yesu mpaka babu yake Yesu makuni break Yesu kamshika break ne tazama kido kina ndo kana sai pokuti mlinyi moro na kama unaona Mungu aje kutendia chapo ila amega na unamuomba tu na sai pokuti uko data Mungu bado anashika anacho ana sana data na sai okolo wenta pokuje uweyo Mungu atashinda vita kama watu wajanena kushu kubomba yenu na sai hiyo kaja kajirano simudio la Mungu anakuja kama jirani amekutuma mate Acha kujali matusi watu nasema. Mago data. Haya ni data. Kendo welama na wasiki mandoto. Acha kuombea madui wapi. La mundo kibali mangina. Omba wewe na uhai. Mundo chene mo. Hili siku moja. Kine kigero. Waone ukitenda wema. Haleluya. Haleluya. Kata negi pamo nito. Hata kwa wali mkupangia kifo. Yo kino tuwete kwa kifo. Kwa uta kenyaga umuake zili mandai. Haleluya. Natangaza kwa wama. Kito. Uta kufa. Yaka hiyo mani. Hali mwaka epia. Kata negi wato. Waka wali sema. Kibali na mama leo. Hiyo mikono. Hiyo mikono yako juu. Ni ndio leo.
people say born now. Ata kama tumechukua bahati ukaweka chini la bahari. Chunje mbag Illuminati. Mfalme wa Illuminati. Kauno. Leo. Illuminati no. Illuminati hilo. Darkness wake. Inarudi kwa mwenyewe. Anyono gia muruko. Nimekenda gia lingine. Ne. Tazama. Ngato kama jini. Ata kama tumechukua majini. Emanyo dogora meo. Inanyesha nao damu kwako. Tenduka ni upo. Na buduka la kilimeja. Kaone damu ni simba. Nataka nikupe simba. Apejo ni ha. Na uleta kwamba. Ngama ni simba. Aliye na simba. Tongato ni paka. Na mtu akona paka. Ke paka ni majini. Kwa sababu paka ni jini. Tu Yesu ni simba. Yesu ni simba. Ndio simba. Umekuja simba. Peta ni paka. Yeye yeah, akona paka. Yeye ngama ni goringi. Yeye anafa kukimbia. Kaono. Yeah. Leo paka nyaka weka. Paka ni simba kuachi. Paka ni Hallelujah! Ne, tazama. Wiji ne, eusikia. Kinano ka Satan laudi aina. Ukiona Satan anafuata mama lako zaidi. Satan amemnyota. Satan ameona nyota. Emu miula hivi tuo. Tumana na kufuata na magonjo. Mwane tuwe weda alano. Ile upe u. Ile upe u. Kati neno kola uya tigilu. Tumana tafuta mtoto na vita. Nyakilo niki nyota. Ule mtoto na nyota. Kaulono. Leo. Satani no. Ile shetani. Nyaka doka mwa. Atima ripi nimetoka. Hallelujah. Hallelujah. Kata ni watu lia. Hata waseme kwamba. O kini ribi gari. Kwamba hupe endesha gari. Ana watu lia. Mimi nasema kwamba. O kitoko kiyemu. Hora kuwa mina kuendesha gari. Yes. Yes. Amen. Sige pa kumsema mama. Ne. Wijene. Hebu sikia. Wijene. Hebu sikia. Ela masoma na odonyo nam. Wewe wakati lingia baharini. Nam norange. Bahari kamtazama. Nam norange. Bahari kamtazama. Nam wachulia. Ikamchukulika wangasema. Macho pimane. Huyu ni maji gani? Moto nje iwani. Mimi ingia katikati yetu. Pimalele. Maji safidi. Nuhi lunge. Muita Pimaringima maji ya uzima. Siku moja odoje farasi akaingia kwa farasi kama farasi ringe bali kwa farasi na kidia kido mara chara baada chama nyeupe farasi acho farasi anasema macho farasi mane ni farasi gani mara chara ni nyeupe ile nigiluge ni ya bali mtoko farasi maringima farasi ya uzima. Hallelujah. Hallelujah. Siku odoje rombe mingi kwako kama rombe kwae Rombe norange. Kwenye hoi kamona. Rombe wacho ni. Kwenye inasema kwamba. Rombo mani. Uni kwenye uyupi. Mbama maberni. Mbama inakuwa na urembo. Negi lunge. Wakamweta. Rombo mapasaka. Kwenye wapasaka. Shilimoro. Siku moja. Odonye loya. Mingi kwa hukumu. Kama loya yale. Hali kuna hukumu. Loche no nene. Wakamtazama. Loche wacho ni. Wakasema kwamba. Mbama. Uni wakimu gani. Mbama kwa hukumu. Negi lunge. Wakamweta. Hallelujah!
Kristo. Shule ka shule malala. Kila nyota imepotea. Mungu ndiye aliyetengeneza. Yule kwa mikono